Tabia zake bile na sura yake sifana tabia zake bile na sura yake
ujengina hautawasidia. Ajwe ni hafiz teringi mpaka mchezo kushia. Aja mabaya haujengi na hautawasidia. Ajwe ni hafiz teringi mpaka mchezo kushia. Jamani kupendana, kupendana kama walimwengu sisi. Thank you.
Nacho taka kwako baby, nipe nacho taka kwako baby.